msikilizaji, dakika ni 20 pale zinasalia kabla ya saa 2. Nakumbuka kwamba tuko live huku kutoka kwa Gavana County 002 Mheshimiwa Salim Mvurya, gavana ambaye amekuwa katika uongozi, ni gavana wa kwanza wa jimbo hili la Kwa. Timekeeper. Yes. anazungumzia mengi tu hapa, ambapo kwamba tumeanza na swala la elimu. Umesikia katika yale ambayo ameyafanya mwenyewe, akajipatia 95%. Haya, 5 akaelezea ni kwa nini, hiyo 5 ameitoa katika hiyo 100%. Kwa hivyo alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala la elimu hapa, mpango wa kupeleka wanafunzi kusomesha wanafunzi kwa jumla, wale wanaokwenda wanaopita vizuri vyuo vikuu. Kuna wale ambao kwamba wanasomeshwa hapa hapa, lakini pia kuna wale ambao wanafadhiliwa pia katika shule za msingi. Maanake ni mpango ambao umekuwa na eti kwamba ni njia mojawapo ya ufujaji wa fedha za umma, lakini amefafanua tu hapo kwa undani zaidi. So karibu tena mheshimiwa. Asante sana. Tukisalia kwenye hilo swala la elimu, wengi wa wale wanafunzi ambao wanafuzu kutoka vyuo hivyo, wale ambao unawasaidia kwenda kusoma kule nje, yani wanashindwa kupata ajira. Je, labda faida ya mpango huo ni ipi? Wapo watakuwa wameenda kusoma huko alafu amekuja na hajapata ajira, labda huo mpango umemsaidiaje? Nafikiri swala la ajira ni swala nyeti katika nchi yetu ya Kenya na ulimwengu kwa ujumla. Na kama county na mpango huu wa elimu ni sasa, tunaboresha pia, tunatayarisha vijana wetu wawe na ushindani wa kitaifa na kimataifa. Wakati mtu yuko na shahada ya degree, si sawa na yule ambaye hana cheti. Kwa hivyo wakati ambao tunawasomesha ni kwamba pia tunawatayarisha kwa ushindani wa kitaifa na wa kimataifa. Hivyo basi, kama ni kijana ambaye amefanya taaluma ya engineering ama udaktari ama yoyote, kama ni mawakili ama mambo ya human resource, tunaamini kwamba tumemtayarisha mahali popote ulimwenguni, anaweza pia akapata ajira ama akajiajiri. Lakini pamoja na hayo, katika kaunti hii pia tumetayarisha kaunti hii kwa uwekezaji. Kwa mfano, hivi sasa kuna viwanda ambavyo pia viko hapa katika kaunti. Tuna kiwanda pale ya Devki pale sehemu ya Samburu, ambayo ndio itakuwa kubwa zaidi katika Afrika ya Kati na ya Mashariki katika mambo hayo ya kutengeneza vyuma. Tuna kampuni nyingine pia Romika, ambayo inatengeneza viatu hapa Ukunda, viatu ambavyo vinatengenezwa hapa vinapelekwa Ujerumani na nchi nyingine za ngambo. Kuna Tekentest ambayo inafanya processing ya mambo ya tui la nazi na kupeleka bidhaa kule Amerika. Na hivi karibuni pia kuna bandari ya Shimoni ambayo itazinduliwa. Wiki iliyopita tulikuwa hapa na KPA na mipango yote iko kamilifu kwamba mwezi ujao ikifika April pale mwanzo groundbreaking ya Shimoni Port iweze kufanyika. Kwa hivyo ni katika ndani ya county pia tumeimarisha mambo ya uwekezaji. Lakini pia nafikiri lazima sote tukubali kwamba janga pia la corona limezidi kuzorotesha sekta yote ya mambo ya ajira katika nchi yetu. Lakini kwa ujumla, wakati tunasomesha hawa wanafunzi, tunawasomesha ili kuwatayarisha waweze kufanya kazi mahali popote. Na kuna wengine pia ambao tumewaajiri ndani ya kaunti hii baada ya kufuzu. Kwa hivyo nafikiri swala hilo ni swala ambalo mimi bado tunajivunia kwamba kuwasomesha watoto na kupata shahada, hatujaribu pesa. Okay. Hatujaribu pesa. Pengine Mr. Governor tu kwa kutuweka wazi, ama pengine msikilizaji kupata ama mwanakwale kupata kujua zaidi hasa kuhusiana na hili swala la kufadhili wale wanafunzi wanaokwenda nje. Pengine gharama ya kufadhili mwanafunzi mmoja anayekwenda kusomea nje ya nchi ni kama shilingi ngapi? Nafikiri wale ambao tulipeleka nje walikuwa 68 ambao tulienda kusomesha kule India. Na tulikuwa tunawafadhili karo yao ya kusomea huko. Na pia kuwapatia stipend kidogo. Kwa hivyo ingegharimu pengine mwanafunzi mmoja, ingemgharimu kama tuseme 200,000 hivi kumfadhili kwa mwaka mmoja. Lakini pia inategemea na ile karo ambayo, unajua sasa si vyuo vikuu vina karo zao ambazo saa zingine zina vary, but on average
kule India ilikuwa inakuwa na gharama kama hiyo. Na hapa vyuo vikuu vyetu vya kitaifa pia vina karo zao tofauti tofauti ambazo pia tunazimili na kulipa. Okay, Mheshimiwa Gavana, unamaanisha kwamba ni 200,000 mpaka amalize ama ni 200,000? Nimesema ni kama, yani kama mwaka mmoja, gharama zote tukichanganya pamoja kwa mwaka mmoja, wale ambao tulikuwa tunafadhili kule India. Yeah. Kwa mwaka mzima hizo ni semester 2 kama sijakosea. Unajua hasa kila nchi iko na mfumo wake. So kwa hapa nchi uwezi sema ni semester 2. Okay, sawa. Lakini tunasema tu ni mwaka wa kimasomo. Mwaka wa masomo. Kwa hapa nchini ilikuwa kama kuna wale wanafunzi ambao kwamba wamesomea vyuo vikuu hapa nchini, mwafadhili pengine ilikuwa gharama yake kwa mwanafunzi mmoja ngapi? Hizi gharama za hapa nchini pia unajua zinategemea na course. Kwa mfano medicine ina gharama ya juu. Kozi zingine za engineering ziko na gharama tofauti. Na pia saa zingine wanafunzi wanakuwa na tofauti tofauti, wengine wamelipa kidogo unawajalizia. Kwa hivyo haiko even. Huwezi kusema kwa mwanafunzi mmoja ukaikadiria kikamilifu, inategemea na hali vile ilivyo. Okay. So wale wanafunzi ambao mnawafadhili kwenda kule nje, kwa mfano huko India, ni wanafunzi wanakwenda kusomea kozi gani? Azim, ni mwanafunzi yoyote yule ambaye ana kozi yake mwenyewe amejichagulia, ama kuna specific courses ambazo huyo mwanafunzi awe ndo anakwenda kufanya huko? Wale ambao tulifadhili wakati ule wengi walikuwa na courses maalum, kwa mfano hizo kozi ya mambo ya medicine, courses ya law, courses pia za engineering. Lakini pia kulikuwa na courses zingine za computer na mambo mengine ambayo wanataka kusomea huko. Yeah. Okay, sawa sawa. Labda mnatumia mfumo gani katika kuwachagua hao wanafunzi wanaokwenda kusomea kwa nje? Ule mfumo tulitumia hapo mwanzo kama vile tu tunatumia saa hizi kwa hizi mfumo mwingine, ni kwamba wanachaguliwa katika eneo la wodi yao. Pale kwa wodi yao kuna committee ambao ndio wanaratibu mpango mzima wa kuangalia ni yupi ambaye anaweza kuingia kwa mpango wote ule wa masomo ambao tunafadhili. Okay. Kwa hivyo hii mambo yote ya kusomesha imegatuliwa hapa Kwale. Okay. Tumeigatua katika kila ward. Na kila ward ina milioni 20 ambao tumewatengea kila mwaka ili kuweza kufadhili wanafunzi wao wa ward hiyo. Sawa. Okay. Msikilizaji, una nafasi ya kuweza kuuliza swali lako kupitia line ya simu ya 0798995995. Vile vile pia kupitia ujumbe mfupi wa 23151. Mstahiki Gavana yuko hapa, Salim Mvurya, uweze kumuuliza swali la kwako, aweze kukujibu yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hivyo yuko hapa ambaye yeye mwenyewe anasumbuka. Haya, tumsikilize huyu aweze kuuliza swali la kwake. Msenangu, leo Sanangalo. Okay. Hatukuweza kumpata, lakini tuweze kwenda kwenye upande wa pili kule tukaangalie jumbe. Mzee anapiga hapo. Sanangalo. Meza. Hey. Ujambo? Si jambo. Salama. Uongea na jitu mpeo mimi hapa kutoka Bonje. Ndio. Tikiona Barisa. Yo. Hey. Na Mheshimiwa Msenangu Gavana wetu Salim Mvurya, mjambo nyote? Mjambo. Sasa Mheshimiwa Gavana. Ndio. Mimi niko na swali moja. Mimi mwanzo kwa majina kamili nafahamika kama Hassan Mgandi Zuma, mkazi wa Bonji Mwamdudu sublocation. Huku Mwamdudu Gavana tuko na kilio kutoka mwaka jana mwezi wa 5 mpaka sasa hivi tulikunjiwa nyumba zetu. Na hatujaona suluhu yoyote mpaka sasa hivi. Na hatujaona hata kiongozi yeyote mwenye pengine alikuja kutoa address kwa kuna hivi na hivi, kulikuwa hivi, so tunaendelea hivi na hivi na hivi. So mimi nilikuwa nakuuliza wewe kama gavana wetu, umetupangia nini sisi wakazi wa Mwamdudu sublocation kuhusu mambo ya ardhi? Kwa sababu watoto wanaumia, jua ni letu, tuko kwa mabanda. Hilo tu mheshimiwa alikuwa anakuuliza hivi. Haya, mheshimiwa atakujibu, tulia pale pale. Haya.
Msenangu, hello. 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 Hey. Habari zenu wote hapo? Nzuri. Salama, hapo naongea na Munga. Munga uko wapi? Mimi naongea na Munga kutoka Marekani. Kutoka Marekani, swali lako? Swali langu mimi nataka kumuuliza huyo mheshimiwa. Katika hiyo kaunti yake, hiyo vikao yao ya maendeleo, huwa wanaganiwa, huwa kila kaunti inaganiwa kiwango gani na maendeleo, kwa sababu huyo mheshimiwa kule kwake amefanya maendeleo mazuri sana mpaka sisi tunaridhika, lakini hapa kwetu Kilifi sisi tunaumia. Hizo pesa huwa kila kaunti zinaganywa tofauti, ama ni kivipi ile atujulishe, kwa sababu kule kwanza kuna maendeleo yamekuwa, lakini huku kwetu Kilifi hakuna maendeleo. Haya, asante sana kwa swali lako Mungu. Haya, labda mheshimiwa ukijibu tu maswali mawili alafu kwanza na yule jamaa wa Bonje. Bonje kule umevunjwa nyumba. Jibrown pale akiuliza swali kuhusiana na nyumba zao zilizovunjwa na hawajaona lolote ambalo limeweza kufanywa pale ili kuweza kuokoa hiyo hali. Asante sana. Kwanza nataka kumshukuru sana Mgandi kwa kuweza kuuliza swala hili ambalo ni swala ambalo hapa kwa kweli wananchi walidhulumiwa. Na ile hatua ambayo tunatumia hivi sasa ni kwamba tumeweza kufanya kikao na kuandikia ile shirika ya National Land Commission, kwa sababu hii tunajua ni dhulma ya kihistoria. Na ni swala ambayo tunalifuatilia na ile tume ya National Land Commission ili kuona kwamba wananchi hawa wameweza kupata haki katika masuala haya ya ardhi zao. Na swala hili la ardhi ni mfano tu wa Bonje, lakini tumeona pia sehemu nyingi ambao kumekuwa na hizi dhulma za kihistoria, na ni masuala ambayo mengine kwanza tumepeleka kotini na mengine tunayaratibu na kuyafuatilia na National Land Commission, ambayo yameingia pia katika ile tunaita public inquiry ili kuweza kubaini kabisa masuala haya ya nani ambaye anamiliki ardhi hizi ambazo wananchi wameishi, alafu baadaye anarudi tena kuwabomolea na kuwadhulumu. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunafuatilia na ile tume ambayo inahusika na masuala haya. Swala la pili la Bwana Munga kutoka Mariakani. Kwanza nataka kumshukuru sana kwa sababu ameweza kutambua kwamba kaunti yetu tunafanya vizuri. Na niseme kwamba kila kaunti inapata mgao wake. Kaunti zingine wanapata mgao wa juu kidogo. Wengine wanapata mgao wa kadri. Na Kwale ni kati ya zile kaunti ambazo zinapata tu mgao wa kadri, si mgao mkubwa zaidi. Lakini swala kubwa ambalo linatofautisha utekelezaji wetu hapa na uongozi wetu hapa pamoja na mheshimiwa Fatuma Achani ni kwamba uongozi wetu tumeweka sana mwananchi kipaumbele. Tumeweka mwananchi kipaumbele, na hivyo basi yale masuala yote ambayo tunayatekeleza tukiangalia sana maslahi ya wananchi, na pia tunawahusisha wananchi katika kuitambua miradi ya kipaumbele. Na sisi wenyewe pia zile ahadi zote ambazo tumeziweka tunazifuatilia kuona kwamba zimetekelezwa. Kwa hivyo nafikiri tofauti kubwa si tu ule mgao wa fedha, lakini ni uongozi na utekelezaji ambao hauna mtingisho wa kisiasa ama mtingisho wa maslahi mengine tofauti na yale ya mwananchi. Okay. Bado kama dakika mbili hapa tuende mapumziko. Asante sana, ni Bakari Moyo huyu anasema okay, alikuwa anazungumzia swali lingine hapo. Mimi nauliza shirika la Kwale la maji pamoja na ofisi yako baba wa Kwale, mnashughulikia vipi shida ya maji mji wa Kwale ikiwa mradi wa maji Vanga eneo la Magangani Chumani ulipata kuharibika miaka zaidi ya mitatu, mpaka leo mbona viongozi mnakuwa watepetevu kwenye hilo swala? Sijui kama umemuelewa, amechanganya maneno hapa. Lakini wacha tuzisome tu, kwa kukirudi ni swala la maji hili bila shaka. Hebu rudia tena hilo swali. Anasema shirika la Kwale la maji pamoja na ofisi yako baba wa Kwale, mnashughulikia vipi shida ya maji
mji wa Kwale. Ikiwa mradi wa maji Vanga eneo la Magangani Chumani uliharibika miaka zaidi ya mitatu, mpaka leo ni kama hakujatengenezwa, kwa mbona viongozi mnakuwa watepetevu kushughulikia swala la maji? Chumani. Okay. Ametaja Vanga, Chumani. Kama pengine ndio Magangani ndio ame. Okay. Lakini mradi wa maji upo wa Vanga. Nafikiri tu kwa maelezo, kwa sababu naona kumekuwa na mchanganyiko wa swala hilo. Haya, sawa sawa. Mheshimiwa, tupatie fursa ya kuweza kujibu hilo swali baadaye. Baada ya muktasari saa 2 kamili tutakuwa tunarudi, alafu tutakuwa tunaanzia hapo kwenye swala la maji kuendelea mbele. Zidi kutegemea Msenangu FM msikilizaji.